Na hiyo ndiyo mambo ambayo tumepanga. Sijui kama tunaelewana. Your Excellency. Kumekuwa na shida ya floods na mafuriko hapa nchini. Serikali yako inafanya nini kuhakikisha familia haziendelei kukaa nje? Ngoja kwanza ni kujibu wewe mtu ya habari. Kwanza kabisa, sisi kama serikali, mimi nataka nichukue hii nafasi ni kuwapa pole ile familia zote ambazo wamepata maafa ya mafuriko. Lakini ile mambo tuko nayo na ile mambo tumepanga kama serikali, kwa mfano wale watu wa kukata maji, sasa wako na maji ya kukata. Kweli si kweli? Tunaelewana? Wale watu wa kupiga story chini ya maji, sasa wako na maji ya kupiga story chini yake. Tunaelewana? Na vile vile, sivyo kama unanielewa wewe mtu ya habari, vile vile wewe unajua pale JKUAT kuna wanafunzi wengi, hapa Technical University kuna wanafunzi wengi sana ambao wanafanya engineering. Wewe unadhani ati sisi tumekaa hivi tunapunga hewa tu, kuna kitu tunafanya? Tunaelewana wewe? Ile kitu tunapanga, we want to have an experiment. Iko experiment ile tunataka kufanya kama serikali. Jambo la kwanza, tunataka wanafunzi wengine wale wamefanya engineering waende kule Lodwar pale kwa kona ya Kenya, wengine waende kwa ile kona nyingine huko Mandera Marsabit pale kwa kona. Sisi tunataka, kwa sababu iko wale ma Chinese wametupatia 68 billion, tumetenga 68 billion already ya kuweza kununua crane kubwa ambayo tutaiweka hapa central, sio mbali katikati ya Kenya. Sisi tunataka wengine waende ile kona na ile kona, tuunue Kenya hivi ikae ni kama mabati. Sio kama tunaelewana? Sasa wale wako huko na wale wako huko wanaitingiza hivi kidogo, hii maji yote mnaona mafuriko yote tunaielekeza Indian Ocean. Sasa tutakuwa pale juu ya Kenya tumeweka dunga. Hii maji sasa hii itakuwa, alafu tutengeneze mtaro kubwa sana ya kupeleka hii maji yote iende mpaka kule Indian Ocean. Jesus. Kama tunaelewana? Na hiyo ndio mambo tunataka, kwa sababu tumekuja kuona hawa vijana hawa ambao wanafanya engineering hapa Technical University. Vijana karibu 1300. Sisi tunataka kuwapatia kazi. Kwani iko makosa wao tukiwapatia kazi? Kuna makosa kweli hapo wewe ukiangalia mtu ya habari? Sio ni jambo mzuri? Na jambo la kuleta maendeleo kwenye Kenya hii. Bas, watu waache vitendo na mambo mengi ati serikali imenyamaza. Tumenyamaza kitu gani? Sio kama tunaelewana?